Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza njia mbili za KuReverse video kwa kutumia Adobe Premiere Pro, na bila kupoteza muda tuanze. Kama unavyoona nishafungua Adobe Premiere Pro yangu na nisha input video zangu ambazo naweza kuzitumia, na kama ni mara ya kwanza nishafundisha jinsi gani ya kutumia Adobe Premiere Pro kwa urahisi zaidi kwa ambaye hajawahi kutumia kabisa. Unaweza kwenda kuangalia. Bila kupoteza muda tuanze. Nitachukua clip yangu, nitaidrag here. Nikidrag itaonekana kama hivyo ni clip yangu na mdada anakimbia kama unavyoiona. So nitaizoom ili niweze kuona clear. Nitapeleka mpaka pale sehemu ninapohitaji. Let's say up. Nitaigusa clip yangu. Unaweza ukatumia laser tool kukata kama hivi. Ukaklik kwa umekata, au control Z. Shortcut unaweza kutumia control K, maana yake umekata. Nitapeleka tena mbele mpaka hapo. Nitakuja tena hapa, nitaiklik, nitabonyeza control K kama unavyoona. Nitaizoom tena hivi, nitasogeza pembeni kama hivi. Nitakuja katika clip yangu, nitaiklik and then nitahold alt, nitaicopy kama hivyo. Then nitahold alt tena. Ipo clip tatu hapo kama unavyoziona. Hii clip ya kati nita-right click. Nitakuja hapa katika speed and duration, nita-click. Nitakuja hapa, nitacheck katika reverse speed, nitatia tick. And then nitapiga okay. Nitakuja hapa, nita right click, nitakuja hapa delete. Nikirudisha kata yangu mwanzo hapa, nikiplay utaona kitu kama hiki. Tumefanya unyama, tumerewind simple and clear. Ni kwa beginners na kushauri ndio tumia style hapa. Kwa play itaonekana kitu kama iko hapo. So tukajifunze njia ya pili. Njia ya kwanza tayari. So delete na sequence. Tuchukue clip yetu ya pili kama unavyoiona. Mshikaji huyo hapo anacheza football. So tunataka tu rewind. So njia ya pili, nitakuza hapa ili tuweze kuona clear. Say hapo. Nitazoom kama hivyo. Leo umeona clip yetu ilivyo. So nitakuja, nita right click, nitaenda katika show clip keyframe, nita click, nitaenda time remapping, nita click and then nitakuja speed, nita click. Ukiclick itatokea mstari kama huu unavyoona. So nitawaja katika clip yangu mpaka pale ninapohitaji mimi kurewind. Hapa sehemu hii ndo ninapohitaji mimi kurewind. Nita hold control and then nita click. It means nimeandaa nini? Keyframe ambayo unaiona hii hapa. So kuiandaa rewind yetu, nitakuja hapa, nita hold control, nita drag kurudisha nyuma. Kama unavyoona kwenye clip inaonekana uli nyuma wao mpaka hapa. Up, done. Na ukizoom clear, umeona umetokea mstari wa kunini kurewind, maana clip yangu hii ikifika hapa itarudi nyuma. So kama unavyoona, na ukitaka kuadjust distance una hold alt and then una adjust. Kama wewe na kazi yako na kitu unachokipendelea ni wewe mwenyewe. Hiyo ndio njia namba 2. So ambapo ndio njia na kushauri unaweza kuitumia, kwa sababu hapa labda nikitaka nikirudi tena kipande hiki na hold tena control na drag kama hivi. Kwa kinakuwa kinajirudia mara 2 bila kukata kama vile. Yaani hapa umeona unyama zaidi. So nadhani nimeeleweka katika njia ya pili, na ukitaka kuadjust nishakwambia alt. So tuende labda na huku mbele tunataka sehemu tuirudie labda kwa mshikaji. So nitabonyeza alt, nita click, nita adjust, umeona kama ninavyotaka hivi mpaka eneo hili hapa. Let's say hapo kabisa. And then nitakuja katika clip yangu hapa, nitazoom, nita hold control. Sasa ninataka ni rewind huyo mtu anaporudi hivyo. Kutokana na kazi yako na wewe nini unataka, utafanya kazi nzuri zaidi, ila ni wewe unaamua upite njia A au B, ipi ni rahisi kwako. Lakini nakushauri professional zaidi njia ya pili, haisumbui, haina haja kukata, unakuwa na arrange tu mwenyewe. So tukipreview tutapata kitu kama hiko. Nadhani imeeleweka nini ninachomaanisha, na nadhani imeeleweka nini ninachofundisha. So nakushauri tu haraka haraka
Technique hii inahitaji light video and light music. Huwezi kutumia ovyo ovyo, na kushauri utafute video fulani kuna insert inatembea, au kuna video ni ngumu mtu kugundua kama umerewind kutokana. Kwa hiyo unatakiwa utapate video sahihi na muziki sahihi ili iweze kunoga. So thanks for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pia. By the way, naitwa Mau Sega kutoka Mase Entertainment. Ciao.